Mount Elgon constituency Irish potato farmers are a blessed lot who, in spite of harvesting in surplus, end up reaping less than they are entitled to at the end of their sales. Nimekuwa mkulima tangu mwanzo. Tangu inji hii kufunguliwa. Lakini si kwa sababu nimekosa kufuna chakula ya kutosha, lakini namna ya kuuza ndio imekuwa shida kwangu. The over 100 farmers drawn from all the 6 wards who held a public baraza in Kipsigon Market registered their displeasure with the brokers at Chwele Market, where potatoes prices are apparently high as compared to what they are selling on the farm. Niko na uchungu ya ukulima na biashara. Kwa sababu gani? Mimi juzi nimeenda mpaka Lotwa. Wameweka, mnaona hii kipimo yenye imekuja hapa. Hiyo ndio kipimo ambayo inaenda Lotwa. Na sisi tunapimwa vile wanapenda. Nikampea viazi. Kufika Chwele, wananisomea ati kwa nini ulimpeleka mwanabiashara kwa shamba. Atutuko tunakaa chini kwa sababu ya wanunuzi wamepanda kwa shamba. Nikaambia mnakalia shamba yenu, kalia kwa mawe, sisi shamba yetu huku juu. After lengthy consultations, the farmers, led by their area MCA Franklin Simotwa, resorted to sell their produce as a group in order to realize maximum returns. Mimi kama kiongozi wenu leo natangaza kwa dunia mzima kwamba wakulima wanabiashara wakuje Jebuk wanunue viazi, kuna amani ya kutosha, wakulima wako Kangari wako na viazi yao na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanya vizuizi katika njia. Tunataka hao watu wakamatwe na wawekwe. The farmers are now calling upon the county government of Bungoma to intervene and solve the stalemate by assisting them sell through cooperative societies. Joe Pashile, KTN Business.